Tuko maandamano ya amani. Majina yangu mimi naitwa Eliza. Sisi ni mama mboga, tumesumbuka. Hakuna magari yenye natuletea nyanya. Sasa tumehangaika, tuliambiwa bota mabu. Kumbe bota mabu kutoka chini kwenda juu. Sasa hatuna vitu. Kama vijana hapa Sironganyamira, tumeteseka sana. Hata chusi ndugu yangu pale alilala njaa, akaenda kuipa ndizi. Tafadhali tengeneza uchumi. Ikuwe unga tunanunua, unga ndogo tunanunua 150. Sasa tuko na watoto. Kama mimi mnaona, niko na watoto wawili. Sasa nililala njaa, saa hii niko hapa kutafuta pesa angalau hapa kwa matofali. Tena uchumi imekuwa ngumu sana. Hivyo tafadhali rais wetu, angalia uchumi. Na mafuta ulituambia utaangusha. Na unga ukasema utarudisha bei chini. Sasa hapa sasa maandamano isike chini kwa sababu unga imepanda bei. Bei ya usafiri imekuwa mbaya. Mtu mwenyako na pikipiki akiweka mafuta ya 200 atengeneza hata shilingi 100 atachukulia mwenyewe nini kwa kazi. Sai. Sema. Ipo power. Hata sufuria kwa kichwa, wild status wapewa unga wakuje wakule ugali. Maandamano isike moto. Moto! Moto! Fire!